Mzee bwana alikuwa amefunga towel, ni kama anaenda kuoga. Unaona? Ameweka hapo maji. Wewe ulikuwa umeenda tu kuomba kazi? Kwa naenda kuomba kazi. Unaona? Ameweka hapo hivi besheni na sabuni. Kaniambia sasa hii ndio tutatumia. Nikashindwa kazi kwani ni kazi gani tena hiyo? Yule mzee bwana akafungua ile towel. Kaniambia nataka sasa uchezee mashine hii. Sina budi ndugu yangu, na njaa. Yaani sina budi kabisa, yani na njaa, na hisi njaa kali, alafu tena sina mtu wa kumueleza nikitafakari kwenye ninalala. Akaniambia nitakusaidia hata mahali pa kulala. Nitakusaidia hata mahali pa kulala. Yule mzee bwana akaniambia nichezee sehemu zake nyeti bwana. Kumshikashika, yani ile anatunisha hivi msuli, ndiye anahisi raha, yani anatoa sauti za mahaba, yani unaona. So guys, welcome back again, and this is the Bob Shakwila Show, bringing stories za kuelimisha, pia za kuhamasisha jamii. Ndipo sasa leo tuko hapa and I'm here with this amazing guest ambaye ako na kisa cha maisha yake, na ina imani ya kwamba kitakuwa cha manufaa kwa maisha yetu, na pia kitatusaidia sisi wote ili kuweza kuona mambo ambayo wanaume wanapitia katika jamii, mambo makubwa, mambo magumu sana. Karibuni sana, ningependa tusipoteze wakati bali tuweze kumsikiza mgeni wetu. Kwa majina ni nani? Ndio, kwa majina mimi naitwa Eric Mwenda. Eric Mwenda, karibu sana. Karibu. Nimezaliwa pande za Meru. Eric Mwenda wa Meru wako hapa na sisi siku hii ya leo. Ningependa tuweze kumsikiza, na kama wewe ni mgeni hapa basi usichukue muda mwingi sana kufinya subscribe. Tuwapatie dakika moja wa subscribe tu. Subscribe guys, subscribe. Naona wamesubscribe. Asanteni sana. Hii ni Bob Shakwila Show. Ningependa basi tusipoteze muda bali tuanze story yake Eric Mwenda. Eric Mwenda, karibu sana. Asante sana. Mimi story yangu iko hivi. Mimi nilikuwa nimezaliwa pande za Maua. Hapo Maua niliishi na baba yangu na mama yangu, na walikuwa ni watu wa kufanya vibarua. Wakati mimi nilikuja kujifahamu kama baba yangu ameshafariki dunia, nikabaki pale na mama mzazi. Mama naye alikuwa ni mtu wa vibarua za kufua manguo nini, lakini alikuwa anatumia pombe, alikuwa mlevi. Unaona? Ikafika mahali sasa mama amekuwa mlevi kupindukia. Akawa ameshindwa hata kulipa renti. Mama yangu mzazi. Tukiwa Maua Meru sasa. Wakati mama amekuwa mlevi kupindukia, ameshindwa kulipa nyumba, sasa mimi nikawa sina mwangalizi pale nyumbani. Hakuna mtu wa kunipa chakula, hakuna mtu wa kunipa mavazi. Ile mavazi tu aliniacha nayo ni hiyo. Sasa hata pa kulala ni shida. Unaona? Hakuna wa kumuelezea, maana hao ndio tu nilikuwa nawajua katika maisha yangu. Ikabidi sasa mimi niende mtaani. Kakuwa kijana wa mtaani. Yani chokora. Unaona? Kulala kwangu ilikuwa ni kwa pipa. Pale kuna hii kitu kama tractor hivi na imewekwa hapo, watu wanakuja na takataka wanatupa hapo. Yani hapo ndio hii kanjo wanakujia hapo. Ikakuwa ndio sehemu yangu pale, na si mimi peke yangu, tulikuwa pale ni wengi. Unaona? Na kazi ambayo tulikuwa tunafanya pale kubwa ni kuokota scrap, kuokota plastic, tunaenda tunapimisha. Tunapata riziki. Sasa kuna wakati mwingine ile plastic ama scrap kuipata imekuwa ni tabu. Unaona? Sasa katika ile hali nilikuwa nimefikisha kama umri wa miaka 9. Miaka 9. Sasa hiyo siku nakumbuka nilijaribu kutoka asubuhi mpaka masaa saa 10 jioni. Sijapata chochote, sijala chochote, alafu nahisi njaa kali sana. Akajitokeza mzee mmoja, maana kuna wale walikuwa wanatuita njoo ukanitupia takataka, na anakupea 20, 10. Unaona? Unaenda unachukua hiyo dustbin unaleta hapo, unamwaga, unamrudishia dustbin, anakulipa 20 au 10. Unaona? Unapata pesa ya kula. Kweli. Sasa ilifika mahali huyo mzee alijitokeza pale, akaniambia njoo nikupe kazi. Kuna kazi nataka nikupe, nitakulipa vizuri. Mimi nikasema leo Mungu amenifikia, amesikia maombi yangu, maana nahisi njaa, alafu sijala, alafu nimetafuta sijaona namna. Kafika nyumbani kwa ule mzee akaniambia karibu kae. Alikuwa ni nyumba nzuri tu. Ameweka hivi kiti ya yellow hivi.
Nikakalia pale, huyo mzee akaingia huko ndani. Akakuja. Huyo mzee akakuja akaniambia, mimi nitakulipa vizuri kama utakubali kazi yangu nitakayokupa. Kawaambia mimi nakubali kazi yote ile, maana nahisi njaa kali sana. Kweli. Yule mzee bwana alikuwa amefunga towel, ni kama anaenda kuoga. Unaona? Ameweka hapo maji. Ulikuwa umeenda tu kuomba kazi? Kwa naenda kuomba kazi. Unaona? Ameweka hapo hivi besheni na sabuni. Kaniambia sasa hii ndio tutatumia. Nikashindwa kazi kwani ni kazi gani tena hiyo? Yule mzee bwana akafungua ile towel. Kaniambia nataka sasa uchezee mashine hii. Sina budi ndugu yangu, na njaa. Yaani sina budi kabisa, yani na njaa, na hisi njaa kali, alafu tena sina mtu wa kumueleza nikitafakari kwenye ninalala. Akaniambia nitakusaidia hata mahali pa kulala. Nitakusaidia hata mahali pa kulala. Yule mzee bwana akaniambia nichezee sehemu zake nyeti wale. Kumshikashika, yani ile anatunisha hivi msuli, ndiye anahisi raha, yani anatoa sauti za mahaba yani. Unaona? Wewe ni kama una masturbate na yeye, unapiga punyeto. Ni kama sasa mimi namsaidia kufanya punyeto. Yani ninapomshikashika ndiye anahisi vizuri sana, yani mpaka unamuona yani anakaza, anafunga macho nini. Unaona? Sasa baada ya hapo akimaliza shughuli yake ananipa 100. Ama wakati mwingine 50. Sasa nikaona saa zingine ananiambia utakuwa unakuja unalala hapo kwangu. Utalala hapo kwa kiti. Kwa kweli kwa vile nilikuwa sina pa kwenda, sina wa kumuelezea mahitaji yangu. Sina pa kulala. Naona hata nikilala na wale wengine, kuna wengine ambao sasa yani ukilala unakuta kuna mwingine anakuambia hapa ni sehemu yangu, mnaanza kupigana, unaona? Alafu hata chakula kikiletwa pale kikimwagwa, mnaanza kupigania. Unaona? Sasa ile maisha ya pale ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni ngumu sana yani. Hata ukigonjeka hakuna mtu wa kukusaidia, unaona? Sasa ilibidi mimi nikakaa kwa ule mzee. Nilikaa kwa ule mzee kama wiki 2. Unaona? Baadaye rafiki yangu akakuja, kanichukua. Yule rafiki yangu kunichukua, tukawa tumeenda naye Nairobi huko. Nadhani maisha ya Nairobi kwa kweli ilikuwa ngumu. Kwa ngumu sana. Pia maana ilikuwa ni ile tu hali tu. Hali ni ile tu ya kuokota skrebu. Hakuna mahali pa kula, pa kulala, unaona? Nikaendelea pale Nairobi, tukaendelea kukaa hapo Nairobi. Hivyo tu maisha ya shida tu huko Kariobangi huko. Nikafikiria ama nirudi nyumbani. Maana kule ilikuwa afadhali sana, maana hata saa zingine kwa pipa ilikuwa afadhali unapata, ama saa zingine mawazo inanisumbua yani nikifikiria yale tena nimepitia yani mpaka kufanyishwa hizo kazi ngumu. Sasa nitaishije mimi, nitakula wapi sasa? Huyu mzee uko tu na yeye ni kumpiga punyeto. Sasa baada ya kukaa kwa ule mzee nilikaa muda wa wiki 2. Mkipiga punyeto na yeye huyo mzee huyo. Kifanya punyeto wiki 2. Nikawa sasa nimechukuliwa pale na rafiki yangu. Amekutoa hapo? Sasa tumetoka huku Maua, sasa tukakuja Nairobi. Huyu rafiki yangu alikuwa anasema kuna ndugu zake wako huko Nairobi, lakini tulivyofika kumbe na yeye alikuwa na yani ni mtu ana mwelekeo yani. Sasa tulifika huko Nairobi, hakuna mtu anajali mwingine, kila mtu yani anapambana na maisha yake. Pale Nairobi kwa kweli maisha ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu, kukula hakuna. Najaribu nichukue kagunia nawekelea hapo. Unajua sasa Nairobi ni wengi wanafanya hiyo kazi. Ni wengi, alafu sasa wakule kama ujulikani wewe ni mgeni. Haise, kunaishi maisha ya taabu sana. Nikawa nafikiria kuenda nyumbani, ikakuwa shida. Unaona? Kafika mahali tukapatana tena na rafiki mwingine. Rafiki? Pia kwao ni huku Naivasha huku sasa. Tukaja huku Naivasha. Wakati tumekuja huku Naivasha huku, kwa kweli maisha ilikuwa ngumu pia. Maana kutafuta kazi, kibarua hakuna. Unaona? Na sio sasa nimekuwa. Miaka imeenda, nimekuwa sasa, nimeanza kukomaa sasa. Nikawa naenda huko Ziwani kujaribu kazi. Unapewa kibarua angalau ya kuchambua neti, unalipwa 100, 200, unaona? Sasa kukakuwa nafuu kidogo, unaona? Kapata kanyumba ya 200 wakati huo.
nikawa nalipa ka nyumba ya matope 200 na lala pale hivyo. Kukaenda nikawa naenda huko chini nafanya kazi ya hiyo ya kuchambua neti. Unaona, kafika mahali sasa maji yamekuja, maji huko ziwani maji imekuwa mingi. Maji imekuwa mingi, hakuna watu kuchambua neti, maana sasa hata wategi wanatega usiku. Sasa neti hata kuchambua pale utachambuliwa wapi? Maji ni mingi. Hata hao wengine wa beach wanauza samaki wamehama, wamerudi huku juu. Sasa ile biashara ya kuchambua neti haiko sana. Unaona, nikawa sasa hata kufanya kazi pale ni ngumu, ikakuwa ni kutafuta vibarua mjengo upati. Mjengo ni shida, ukienda unaambiwa kuna wengine, maana wale watu mpaka ukuu unajulikana pale kweli ndio upate kazi. Unaona, kakuwa yani ni tabu hivyo, unabahatisha hivyo. Siku zingine unaenda tu kwa ziwani unabahatisha tu, na tena unabahatika unapata kunayo, kuna siku nyingine hakuna. Na umri sasa ulikuwa unaenda. Umri nao unakimbia. Mimi sasa nimefikisha miaka 25. Yo, sasa nimefikisha umri wa miaka 25 nikapata binti. Tukapendana. Mke sasa nikamfanya mke. Akwe mke wako? Kwa Nairobi. Sasa tukapatana, tukapendana, tukaanza kuishi. Mungu akatujalia tukapata mtoto wa kwanza. Kadri siku zilikuwa zinasonga tukafikisha watoto 2. Tukaendelea na maisha tu, mimi napambana huko vibarua, napata 200 300 tunakula, maana nyumba ni 200 tunalipa 200. Sasa tukawa tunakaa na huyo bibi tukafikisha mpaka watoto 4. Wakati nilifikisha watoto 4, kwa kweli maisha sasa ikabadilika, ikawa ngumu zaidi hata ya pale mwanzo. Unaona, maana yule bibi nikienda nikikosa kibarua narudi mikono mitupu. Tunabaki tumeangaliana kwa nyumba tena, hakuna kitu tunawapa watoto. Tukilala njaa, yani yeye juu ametoka kwa familia yenye uwezo, anajiona kama pia naye amekuwa chokora, anaanza mpaka matusi. Sasa wewe ni chokora, mwanaume una hata uwezo, yani kazi yako ni kuvaa tu suruali kwa wanaume, uonekane naye mwanaume. Sasa yale maneno akiniambia kwa kweli yananiadhiri sana. Kwa sababu kuna yale nimepitia sasa nikiwa mdogo, unaona, yananiadhiri. Kwa kweli sijui nilikuwa ni kama ni mkosi ama ni nini. Yule binti akakuwa ameondoka na akaenda kabisa, hata mpaka sasa tunavyoongea sijui kwenye aliendaga. Alipotea akaniachia wale watoto. Sasa nimebaki na wale watoto. Yule mdogo ana miaka 4 kwa sasa. Alikuwa sasa mdogo kabisa, ndio ameanza tu kutembea. Ilikuwa ni kazi ngumu, siwezi kuenda kutafuta kibarua, siwezi kuenda hata kuokota hizo skrebu. Unaona, sasa ikabidi hao wengine hawezi kuenda shule. Unaona, ikawa sasa mimi nimeongea na mwenye nyumba hapo, akawa anatusaidia saa zingine pesa ya kula. Ilifika mahali sasa yule mtu akaniambia niwe namwangalia pale. Sasa yule mtoto akagonjeka, yule mdogo. Amegonjeka yule mtoto mdogo. Sina namna, sina kazi, ikabidi hao wengine huyo mkubwa nimwachie mtoto mdogo amwangalie. Niende nitafute kibarua. Nikaenda nikazunguka kutoka asubuhi nauliza kazi, hakuna. Nikarudi. Ilikuwa mida ya saa 10 hivi. Sikukata tamaa, ikabidi tena nitoke. Wakati nilitoka nikaenda sasa nikasema wacha niingie kila nyumba nikiuliza kazi. Nikabahatika kweli nikapata kuna mzee mmoja mstaarabu sana, amevaa vizuri. Unaona, nyumba yake ni nzuri, alikuwa ameweka tu curtain hivi, kufungua hivi curtain, akasema karibu ndani, karibu ukae. Unatafuta kazi, karibu ukae. Wakati nilikaa tu hivi akanisogelea karibu na mimi, kaniuliza una mpenzi? Kaambia mimi sina mpenzi. Dhamira pale zikaanza kuniambia nini hiki kinataka kunipata tena mzee. Dhamira tena zikaanza kuniambia nini hiki kinataka kujirudia kwa maisha tena. Yule wa punyeto, ilikuwa punyeto siku 10, hamkufanya chochote lakini. Punyeto tu. Yani punyeto tu. Sasa huyu mwenye tumepatana leo hii kaniambia hapa mshahara nitakupa 1000.
nakupa shilingi 1,000 ufanye lakini nini? Kazi nitakupa masharti. Una mpenzi? Sina mpenzi. Na ulikuwa na mpenzi? Ilibidi nilimwambia hivyo, maana sikujua ni yake, sikujua ni yake. Ule mzee akaniambia basi kaa hapo. Akuja akaingia ndani kwa room huko, akatoka akakuja na mafuta ya Vaseline bwana, kubwa ile. Kubwa hiyo sijui ni ya 250 na kuaga 250. Akakuja nayo hiyo Vaseline kubwa hiyo. Akakuja akawekelea hapo kwa meza, akatoa wallet yake kubwa, akawekelea hapo, akatoa shilingi 1,000. Kaniambia kama utakubali hii kazi, wewe unakuja mara kwa mara, nitaongeza mshahara. Itafika 1,500 kwa kazi nitakayokupa. Lakini inatakiwa uvumilivu. Uvumilivu, wewe uelewe ni kazi gani. Lakini kuna Vaseline na pesa. Dhamira, wakati niliona ule mzee ametoka na ile Vaseline, kwa kweli dhamira kabisa, na nilianza mpaka kustuka, maana nimeshaadhirika tayari kifikiri. Hiyo maneno nilikuwa yani roho inachanika, lakini sasa nikifikiria kule nimeacha mtoto anaumwa, hawana chakula, hawajala, nyumba ndio hii iko mbele yangu, na hela hizi hapa, pesa ndio hii hapa, nifanye nini? Sina budi, hii pesa inatakiwa tu, chochote kile huyo mzee atasema mimi nitafuata, kwa sababu nataka niokoe watoto, nataka niokoe tu. Tafanya nini? Sina wa kumuelezea sasa, niko mbali huko. Sina wa kumuongelesha nimwambie mimi nitakimbilia wapi, sina usaidizi. Wacha tu, chochote kile ataniambia ili niokoe yule mtoto mgonjwa. Mimi bwana, yule mzee alichukua ile Vaseline akapaka kwa mikono bwana. Akavua longi. Alikuwa amevaa vesti. Kabaki hivyo, ameshafunga mlango. Na wewe unafanya nini wewe? Nimekaa sasa, nimejiambia tu chochote kile sasa mimi bora tu nipate tu ile pesa, maana sasa sina namna kabisa. Yule mtoto naye atajua sasa. Nitabaki tu ni siri yangu tu na huyo mzee juu, sasa sina namna kabisa yani. Kweli. Kusema kweli, yule mzee kwa kweli alinifanyia kitu kibaya sana. Alifanya nini? Yule mzee alipopaka Vaseline kwenye sehemu zake zile, akanivulisha longi. Mimi niko mtu mzima tu, miaka 25. Amenipapasa, yani amenifanya mimi kuwa mke wake bwana. Unaona? Akanifanyia mambo ya ushoga bwana, akanipitishia matakoni bwana. Ilikuwa ni uchungu. Na wewe unakubali? Nitafanya nini? Sina namna. Sina uwezo yani. Nimejaribu yani kila kutafuta, ukienda kuomba mjengo mpaka mkoa mnajuana na mtu ndio akupe, zinatoka sifuri nunge. Unaona, ndio akupe kazi. Unaona? Uko ziwani na kwenyewe unaenda leo upate, kesho ukose. Unaona? Yani maisha ikawa ngumu kweli. Unaona? Ikabidi nikaenda nikapewa ile 1,000. Kwa kweli nikaenda nikachukua ule mtoto nikampeleka chini kwa karakta huko. Ulisije, naona unasema unatoka tu mbio. Ilikuwa kawaida tu, ulitoka tu vizuri? Ilikuwaje, tuambie. Wakati ule alifanya muda gani? Yule mzee alichukua ile sehemu yake nyeti naipitisha huku matakoni. Alinifanyia kitu ambacho ni cha unyama, maana nilihisi maumivu, maana hakutumia protection yote ile. Unaona? Ilikuwa ni maumivu makali sana, maana kwa mwanaume na tena hujawahi fanya kitu kama kile. Unaona? Ni uchungu kwa kweli, ni hata kutembea yani ilikuwa ni tabu kweli. Lakini sasa nikasema wacha tu njikaze kiume, siku moja Mungu atanilipia kwa haya. Lakini Mungu anajua ni sababu gani napitia haya, kuna siku itafika kweli. Nikajiambia tu hivyo. Baadaye nikatibia ule mtoto, na kweli uchungu ambao nilipitia nikawa na mashaka kuenda pale kwa ule mzee. Nikawa na sasa nifanyeje? Nang'ang'ana, wakati mwingine najaribu, nachukua gunia na ukota scrap, nachukua plastic, natoka saa 12 naenda naleta 80, nanua unga. Ilifika mahali nikajaribu yani, ama niende kanisani nitasaidika. Kwenda kanisani kwa kweli wananihubiria, lakini sioni chochote kinabadilika. Nikarudi kwa nyumba, kaendelea tu kukaa na watoto wangu. Kawa nasema kuna siku itafika. Sasa wakati mimi niliona
Nimeendelea tu kuishi hata leo hii vile tunaongea mpaka sasa. Ninao wale watoto wangu ni 4. Sina mke. Ninao wale watoto, nahangaika hata sasa hivi sina kazi. Hapa nilipo sina kazi. Sina namna yoyote ile nitafanya. Na yale yote nimeyapitia, Mungu ndiye anajua. Kweli. Pole sana. Nashukuru. Sasa huyu mzee nikawa na yani na wasiwasi, yani kwamba sasa nitaishije, unaona. Ikafika mahali ilibidi tena nijikaze. Nikaenda tena siku nyingine pia. Yule mzee maana alikuwa ameahidi ataongeza dawa. Huyu mzee mwenye alilala na wewe. Na wewe ulikuwa unaenda, kumbuka hata huko kwa Ponyeto unasema ulirudi tena kwa pasta, yani kuna mwingine hapa alikuwa anatuambia story ya pasta, ndio anajaribu kuunganisha. Mbona unarudi na ulisikia uchungu? Kwa kweli ni kukosa namna. Naona inafika mahali unakosa namna, kwa sababu sasa nimeenda, ile siku nilienda nikafaulu. Na huku nikitafuta kazi, nikitembea, nikiokota skrebu, hailipi. Hailipi. Sasa naona niende tu nirudi, naona kwa chochote kile, ili niweze kukomboa watoto, naona ili niweze kupata angalau riziki ya siku. Sasa nikarudi, na si mara moja. Nilirudi na ule mzee alifanya kile kitendo baada ya siku baada ya siku. Nilikuwa nimefika mahali sasa nimekata tamaa. Kasema sasa mahali imefika sasa ni mwisho. Niende nitafute sumu. Nitafute sumu tu. Siku moja tu nitafute, nilete wale watoto, nilete chakula pale, tukule tutufe. Tutoke hapa duniani. Maana sasa nilikosa umuhimu wangu. Maana nikikaa karibu na wanaume, yani najiona mimi si mwanaume. Wakati mwingine hata rafiki anaweza akaja akakuguza hivi, unashtuka, unakuwa mkali sana, tena unaongeza ukali, yani unaona. Sasa ile hali ilikuwa imeniadhiri sana kwa fikra zangu, unaona. Nilikuwa nimeshaadhirika kifikra, yani mpaka sasa nimekuwa ni kama nimechanganyikiwa. Hata wakati mwingine najipata nimetoka, nimeanza kutembea peke yangu. Natembea sijui hata naenda wapi. Kweli. Natembea yani natoka hapo mbali naenda mwendo mrefu, sijui naenda wapi. Yani ile kitu nilikuwa nikiona mwanaume mbele yangu, yani napatwa na yale majonzi, unaona. Naona kila mtu ni ile type. Naona hata wakati mwingine nikienda kuomba kazi, nikipata watu ni wanaume tu, naanza kujiuliza ama pia hawa naweza nikafika nikute ni ile hali ambayo nilikuwa nayo mwanzoni. Kweli. Unaona. Sasa nikawa nashindwa ni jinsi gani nitaishi mimi, unaona. Lakini roho nyingine inaniambia hapana, jikaze, wewe ni mwanaume. Umetoboa hizo shida zote, pengine hata hiyo utatoboa. Unaona. Ikawa inanipea nguvu, unaona. Naenda naokota plastic, naamka saa 11 nachukua gunia, naenda naokota plastic, narudi. Kama nimepata 100 ama 50, tunakula na watoto. Wakati mwingine nakaa hivi chini. Tumeenda nimekosa, narudi hivi nakaa hivi chini, najiambia leo nimekosa kabisa. Tunalala njaa. Ama niende kule mzee. Lakini roho inauma, hapana. Hii kitu sio uungu, inafanya hii. Hata kama nasaidia watoto nachuma dhambi. Ifanyeje? Unaona? Ikawa inanipa changamoto sana. Yani maumivu yanakuwa yani moyoni mengi. Unaona? Nimejawa na majonzi, lakini namna ya kufanya ndio sina. Hakuna namna. Unaona? Sasa nikawa tu najikaza hivyo, naenda natafuta plastiki, skrebu, msumari, hiyo nauza, napimisha, nikipata 100 tunakula. Unaona? Inafika mahali sasa hakuna kabisa. Kweli. Hakuna. Wakati mwingine sasa ilifika mahali nikaanza kuwaza, nasema ama niende hao watoto niwaache tu, nitoroke niwaache peke yao. Labda wataokolewa na watu, lakini inaniuma, hii ni damu yangu. Hao watoto ni wangu. Nikiwatupa
hata ile dhambi yote nimefanya hata Mungu mwenyewe hawezi kunisamehe. Kweli kweli. Unaona? Ni bora tu nijikaze kiume. Na ndipo kwa kweli nikaendelea kukaa tu na wale watoto. Mungu amewajalia. Sasa hivi wanaenda shule. Wanaenda shule. Kwa usaidizi tu wa walimu, unaona. Maana wengine wakati mwingine wanaenda wanafukuzwa, wanarudi nyumbani. Nawaambia tu mrudi shule. Kweli. Wanakuja nawaambia mrudi shule. Sasa wale walimu wakawa wamechoshwa na ile wanakuja na mimi nawarudisha, wanakuja na warudisha. Na ni mara ngapi umeenda kwa huyu mzee basi? Kwa huyu mzee nilienda kama wiki 2. Nikienda ni hapa Naivasha. Anifanyia ule unyama. Lakini ukimwangalia ni mtu wa aina gani huyo mzee? Alikuwa amejipanga, alikuwa anajipanga. Maana nilikuwa namuonaga anatoka asubuhi anarudi jioni. Alikuwa anapenda kubeba ka briefcase. Ni mtu alikuwa anavaa vizuri tu. Hata kukaa nyumba yake ilikuwa inakaa tu vizuri. Lakini miezi kadhaa amekuwa yuko Naivasha. Alihama akaagi Naivasha. Unaona? Alinifanyia kile kitendo nikiwa tu najielewa kabisa. Unaona? Lakini nilifanya yale yote si kwa mapenzi yangu, si kwa kupenda kwangu, unaona? Kwa sababu tu ya mashida mali zilikuwa zimenifikisha. Kweli. Unaona? Lakini baadaye nikaja nikagundua kumbe nilichuma dhambi kubwa, heri kutubu, unaona? Kawa najaribu kwenda kanisani hivyo, lakini usaidizi sipati. Sipati usaidizi wote, unaona. Mpaka ikafika mahali sasa nika backslide, nikarudi nyuma, nikaanguka. Sasa nikakuwa tu ni mtu ambaye anang'ang'ana tu. Napambania maisha wale watoto. Unaenda unaomba vibarua, saa zingine hakuna, wakati mwingine unapata, unaona. Saa zingine unaenda huko ziwani, unajaribu hata kurusha ndoano pale. Kama utapata kuna siku unapata, kuna siku unakosa. Hiyo ndio imekuwa sasa historia ya maisha yangu hivyo, unaona. Lakini kwa kweli magumu nimepitia mengi kwa kweli. Nimepitia magumu mpaka hata wakati mwingine waga nakaa hivi, nakata tamaa kwa maisha. Na najiona yani kikaa na wanaume najihisi hapa. Umesema unajihisi ni kama unashtuka, mwili unashtuka. Si yani nasisimuka, roho inaruka yani. Najihisi maumivu makali yani, akili shaathirika yani. Mawazo yashaathirika yani. Akili haziko sawa vile nilikuwa hapo kitambo, unaona. Kweli. Hata sasa kurudi kule nyumbani, kule Meru, mpaka naona tabu. Uwezi. Tangu nitoke huko imekuwa ni kitambo, nina miaka. Mingapi hivi? Na miaka mingi sana. Dhani niliendaka huko mara ya mwisho ilikuwa 2007 hivi. Mpaka sasa hata sijawahi. Mama mwenyewe waga anaomba simu kwa majirani, ananipigia. Unajua mzazi, uchungu wa mzazi. Ananipigia simu, ananiongelesha unaishije. Sasa mimi hata waga saa zingine nikimpigia simu ama nikipiga simu kwa majirani, kitu ya kwanza mama kuuliza ni pesa. Inanitatiza sasa. Inanipa mawazo juu. Sasa hawa ni watoto. Huyu ni mama. Nikimpigia tu hivi simu, niambia sijakula hata siku 3, siku 4 sijakula. Yani mimi hata ninaumwa. Naumwa hata dawa sijapata, unaona. Inanipa wakati mgumu. Hata sasa kupiga simu mara kwa mara inapotea. Nikastisha, unaona. Maana hata pesa ya kuweka kwa simu kupiga naona haisaidii, unaona. Kuenda kule na penyewe siwezi, maana sasa watoto. Kweli. Unaona, siwezi, niko peke yangu, watoto ni mimi. Unaona. Sasa hata inafika mahali sasa mama akipiga simu nakumbuka ama nifanye nini sasa, nitafanyaje, nitaishije, unaona. Hata kwenda nyumbani sasa mpaka leo hii tunavyoongea sijawahi enda nyumbani. Sina nauli, sina kazi, unaona. Hakuna namna naweza nikamsaidia ule mama. Sasa hata naona nikienda kule nyumbani nitaenda kumsaidia na nini ule pole kabisa. Uchungu nahisi maumivu makali, unaona. Naona hata naweza enda nimuone ule mama, hata nipatwe na stress, nitembee hivi barabarani gongo na gari tu nifemana, nakosa umuhimu, unaona. Lakini sasa najipa nguvu kwa sababu naona hapa mbele yangu niko na watoto. Yani mimi wananiangalia, unaona.
hata mimi nikifa ndio wale watoto badala ya kuwapunguzia shida ndio nitakuwa nimewazidishia sana. Sasa ndio shida yangu inakuwa hapo, unaona. Pole sana. Nashukuru. Sasa unasema nyumbani Meru watu hawajui yenye umepitia, na leo umekuja hapa umejimwaga, umeongea mambo yako. Nashukuru. Story yako si eti kukukejeli ama nini, bali pia kuna vijana huku nje wenye wametumiwa na wanaume. Ndio. Wewe umebahatika vizuri, umetoka kama uko hivi. Wengine wanatoka na magonjwa, wengine wanatoka hata wakiwa na hali si hali tena, sio kabisa. Basi watakuwa wakitazama nyumbani Meru. Wanaona kijana yao wanasema vile alitumika kama mwanamke. Kweli. Waongeleshe ili wasikuchukulie vibaya. Mimi nawaomba vijana wenzangu wote mnaonisikiliza, sana sana hata mama hapo nyumbani. Sana sana mama ukiwa hapo nyumbani. Kwa kweli mimi nimepitia hali ngumu huku. Si kwamba kijana wenu nimewatupa huko nyumbani. Mimi nikiwa hapa hivi vile mnaniona hapa, nashukuru Mungu tu kwa sababu ameniweka hai. Watoto wajukuu wenu wako sawa. Naomba vijana wenzangu ambao mmepitia hali kama hii, tumrudie Mungu. Tumrudie Mungu, na kabisa wale ambao wanafanya kitu kama hicho, tafadhali naomba mjue hicho kitu ambacho mnakifanya si kitu cha uungu hata kidogo. Mungu afurahishwe. Kama una nia kumsaidia mtu, msaidie kwa nia moja, kwa roho moja, naye Mungu atakubariki. Kwa yeyote atakayeguzwa na historia yangu, naomba kwa usaidizi wote ule, chochote kile ulicho nacho, na mimi nitaomba Mungu, naye Mungu anasikia yeyote ambaye anamlilia. Mungu atawabariki sana. Kweli kabisa. Na basi ukitaka kusaidia tupata kwa nambari gani ya simu? Namba yangu ya simu ni 0758 60 85 28. Majina ni? Jina yangu ni Eric Mwenda Mugo. That is story ya Eric Mwenda Mugo. Tumeweza kumsikiza, don't judge him. Ametupatia mapito yake kwa sababu yeye ni mama ambaye anaendelea. Wengine hawaongei lakini yeye ameongea. Utapata out of this story, wengi watakuja pia kusema mambo yao. Asante sana Eric kwa muda wako. Hadi siku nyingine, hadi wakati mwingine. Mungu akubariki. And to my viewers, karibuni sana. Support Eric pale popote ambapo utaweza. Kama una kitu chochote kile tuweze kumsupport. Tukirudi tupate maisha yake yamebadilika kwa kiwango fulani. Na ukitaka kupata hizo story basi join our community just by pressing the join button. Na utaweza kuona stories kama hizi na za wengine ambao wameweza kusaidika. Asante sana, Mungu awabariki. This has been your great host Bob Shakwila, and this is the Bob Shakwila Show. Bye bye, God bless you.